kuweza kupata update na zile mambo mengine ambayo huwezi tena kurudia kwa mpambano uliopita, unapata nafasi ya kuyashuhudia kule. Ni Plus TV TZ, unaunganisha tu moja kwa moja Instagram, Facebook na Twitter, unapata nafasi ya kuona update ya masumba yaliyopita na yanayoendelea. Refari yuko pale akijaribu kuelekeza taratibu ambazo zinatakiwa kufuata na wote wakionyesha kabisa fair play. Sasa tunaenda kushuhudia raundi ya kwanza ya West Lloyd dhidi ya Said Mungi, uzito wa kilo 63, raundi ni 8 kabisa. Na tunaona Said Mungi namna alivyoingia, sasa sijui akili yake au imebaki katika mchezo au imehama, na kama imehama manake sizani kama anaweza kufanya vizuri, lakini wote naona ni mabondia ambao ni wachangamfu na mabondia ambao wanaonekana wamefanya mazoezi ya kutosha. Maneno ya mashabiki anajaribu kuwachanganya mabondia, lakini mabondia sijaelewa West Lloyd kwa nini amerusha ngumi zile ambazo zilikuwa zina malengo. Na ni maksudi, yani anaonekana kabisa anarusha ngumi za hewani. Sasa sijui labda ni pressure kumpelekea mpinzani wake. Subiri tuone. Ni raundi ya kwanza kabisa takriban raundi 8. Naona amebadilika siku hizi, naona ametulia. Sio kawaida yake. Kawaida yake ni kushambulia mwanzo mwisho. Lakini naona ametulia, anamsoma mpinzani wake. Na naona wote kama kawaida, wote ni orthodox. Yeah, wote ni orthodox, umetulia. Lakini naona Said Mungi anaficha mbavu zake zaidi. Imeingia. Ingia. Ndio mpambano wa kwanza, naona wanaanza kushikana. Left punch nzuri kabisa. Na West Lloyd ameikubali, imeingia ile. Ingia, imemsumbua ile. Anagizo ampunguza mbwembwe kidogo. Said Mungi anakaa kwa mtulivu kabisa kabisa, amekuwa mtulivu na anatafuta na mkono wake wa kulia unaonekana ni mkono hatari sana, right yake inaonekana ni hatari sana, kwa hiyo anajaribu kuitafutia timing ili iweze kufika katika sehemu husika, na hilo West Lloyd ameligundua. Ndio maana anajaribu kutanua uwanja, anajaribu kucheza side, anajaribu kwenda pembeni na pembeni ili kumtoa kumpoteza malengo mpinzani wake Sudi. Lakini Sudi anaonekana pia bado anaendelea kuitafuta, anajua bado kuna kitu anakitafuta na atakipata. Naona atakipata, kuna dalili ya kukipata. Hiko anachokifikiria Said Mungi, mwenye bukta yenye rangi nyeupe michirizi, ina bukta ni nyeusi lakini na kama kibwaya, tepe vidwara, kima kibwaya cheupe. Sasa naanza kuona staili yake. Kuna bondia msemo, kuna bondia hapa atachoka sana mpaka tukafika raundi ya 8 kama atamaliza. Naona kabisa kwa upiganaji huu kabisa kuna uchovu utamkuta, kwa sababu nimeona ni mabondia ambao ni kama kila mtu amempania mwenzake, alafu kila anachokihitaji kwa wakati huu akifiki na anatumia nguvu kubwa sana, kwa hiyo inaweza kachosha viungo vyao na tukaweza kuona bondia mmoja akawa mchovu kabisa katika pambano hilo ambalo ni raundi 8. Ni pambano la kwanza kabisa lenye raundi nyingi kwenye mapambano takribani matano ambayo yamepita. Ni pambano la 6 kati ya West Lloyd dhidi ya Said Mungi, raundi 8, uzito wa kilo 63 kwa mabondia wote wawili. Raundi ya kwanza imemalizika. Sema unaionaje raundi ya kwanza kwako? Raundi ya kwanza ni bado raundi 7. Kwa hiyo tuweze kushuhudia moja kati ya pambano ambalo ni safi, pambano zuri. Naweza kulishuhudia hapa vijana hao ambao wote ni wakomavu wazoefu. Ona Lloyd amepokea takriban punch 2 kichwa chake. Ndio. Kuna kitu nakiona kutoka kwa West Lloyd. Takriban raundi ya kwanza anarusha ngumi zake zote hazifiki. Na huu ni kutokana na umeona tatizo hilo. Said Mungi mkono wake wa kulia ni hatari sana. Unazungumzia right yake. Right yake ni hatari mno. Na tayari ameshagundua. Nimeona ameipokea pale
Lloyd na imemsumbua, amerudi sana nyuma. Na alishaanza kupoteza miguu, alishaanza kuyumba yumba. Mimi ningependa nimuone Said Mundi akiingia kwenye akipiga body punch, akiingia kwenye tumbo la Westwood, kwa sababu Westwood inaonekana tumbo lake halijalificha vizuri. Muangalie Sudi Mundi alipoweka. Anaachia sana nafasi. Yes. Kuna gadi, tumbo liko wazi, kidevu liko wazi. Kidevu kiko wazi. Ni maeneo hatari sana kwa boxer ukiwa unapigana unaacha kidevu wazi na tumbo wazi. Kwa maana yake huo ni ushauri kwa kona yake, kama atatulia, atatembea na jabu, apige tumbo vizuri, inawezekana hizi round nazo zisimalizike. Kabisa. Alikuwa umeona right imeingia hiyo kwa Westwood. Yeah. Na anahakikisha ngumi ikiingia lazima mkumbatie ili aweze kumpunguza kasi Said Mundi. Said Mundi aendelee kucheza mchezo wake huu, unamuona anaweza kufanya vizuri. Kidogo amebadilika na nilivyomzoea, ni uoga, ni mtu wa kushambulia, lakini wasiwasi wangu ni kwamba kama zikifika round 8 kweli inaweza kumpa shida kidogo Said Mundi. Na kama Westwood akiwa anamsoma vizuri Said Mundi, akienda naye mpaka raundi hizo anaweza kupata matokeo mazuri, lakini kama akitaka kushindana naye kwenye kutupa ni kutupe, anaweza kupata tabu na ikampelekea kudondoshwa mapema kabisa. Ya kudondoshwa mapema kabisa, kutokea katika viwanja vya Chinangali Park hapa Dodoma. Kumbuka hii ni Dodoma International Fighting, na kumbuka main fighting ya leo ama main card ni Cosmas Cheka dhidi ya Mwinyi Mzegela, uzito wa kilo 64, raundi 10 kabisa. Hilo ni pambano la mwisho ambalo litakuwa ni pambano la 9. Kumbuka takribani mapambano 6 umetoka kuwashuhudia hapa kupitia Plus TV channel 294 kwenye ngamuzi yako cha DSTV. Huu ni mwendelezo wa mambo mazuri kupitia television yako ya Plus TV katika mwaka huu wa 2020 kuelekea 2021. Ndio maana tunakwambia zaidi na zaidi, ndio hizi ndio nafasi za kuweza kupata burudani kwa mtazamaji wetu ambaye kila siku amekuwa akituangalia. Kwa hiyo katika huu mwezi wa 12 watu wengi wamezoea kwamba hichi ni kipindi cha mapumziko, lakini sisi tukasema hapana, hapo hapo katika sebule yako sisi tuweza kukuletea burudani toshelevu ama burudani endelevu kwa kupitia Plus TV. Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa hii ni raundi ya pili imemalizika msemo kati ya West Lloyd dhidi ya Said Mungi. Kila anavyozidi pambano anavyozidi kwenda, katika raundi ya kwanza kidogo tuliona hakuna mashambulizi makali kwa pande zote mbili, lakini kwa raundi ya pili ukiniambia mimi nani amescore, nitakwambia Said Mungi amefanya vizuri kwenye pambano hili sasa kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo ukiangalia kona ya Mungi inaonekana haina hata pressure, jaribu kuelekezana taratibu, inaonekana kama second wake ameona kabisa ili ni pambano ambalo wanaweza akafanya vizuri, lakini kule kwa upande wa West Lloyd kunaonekana kidogo maelekezo yamekuwa ni mengi kutokana na aina ya raundi ya pili jinsi ambavyo amecheza. West Lloyd sijui anacheza style ipi, kwa sababu naona tayari ni kama anaanza kupoteza hali ya kujiamini, na kinachomsaidia zaidi anapomsogelea karibu kumkumbatia Said Mundi ndio kinachomsaidia, lakini Said Mundi naye amegundua hilo. Kwa hiyo naye akikumbatiwa naye anajaribu kurudisha majibu ya kukumbatia ili wote waende sawa. Na tayari umeona right tena ingia hiyo imsumbua tena. Ameitika kabisa. Umeona ameitika na anaisikilizia. Ndio maana umeona anakumbatia sehemu ambayo msemo alisema hiyo ni sehemu ya kupunguza pia kasi ya mpinzani na anasikilizia ile maumivu. Sababu kijifanya kiburi sasa inaweza ikawa ni shida. Westwood inaona amejaribu kutumia style unaosema kama tulivyozungumza mwanzo wa kumbatia ili kupunguza kasi ya Said Mundi. Lakini na wasiwasi na uchezaji wa Westwood. Kwa namna anavyoachia uso wake pamoja na tumbo inaweza kamletea madhara sana. Na kama Said Mundi akigundua sehemu ya kupiga kwenye tunasema mbavu changa, basi mapema kabisa anaondoka anashinda pambano hilo. Lakini kama akiendelea kumuona refa amemwambia Westwood asiiname, anyanyuke juu na muona anakipigwa ngumi na kimbilia chini. Kimbilia chini kitu ambacho chini. Kwake mara ya pili ameonya. Kwake inawezekana ikawa ni mbinu, lakini mara ya pili ameonywa, manake mara ya mwisho akionya atakatwa point. Kwa hiyo ajihadhari kwenye hilo. Na inawezekana zile ngumi ambazo zimemfikia zimemsumbua, kwa hiyo ana maumivu makali ambayo anamfanya yeye sasa ashindwe kujiamini kama mwanzo. Na hata jabu yake West Lloyd haifiki popote na imsaidii kabisa. Na nafikiri
kwenye hii round hii amechange upiganaji, lakini jabu yake anashindwa kuitumia vizuri. Yaani atembei nao vizuri. Yaani sioni ile footwork na jabu, sioni kama bado nina mashaka na walimu au trainers wa Westwood, namna wanavyofundisha namna ya kucheza na mpinzani ambaye anatumia sana right wakati wa kutaka kumaliza. Lakini vile vile sina uhakika na fitness yake, haswa fitness ya miguu chini huku juu. Unaona iko fit, lakini kuanzia kwenye kiuno kushuka chini hakuna balance kabisa. Unaona hakuna balance kabisa ya miguu, inaweza kumletea shida. Na ninapomzungumzia Westwood ni huyu mwenye kaptura au bukta ya rangi nyekundu ambayo ina michirizi meusi. Nina mashaka kidogo na trainer wake. Inaweza kawa trainer hana tatizo, inaweza kawa na tatizo ni yeye alishindwa kupokea maelekezo ya kutoka kwa mwalimu, kwa sababu ukiangalia mbinu yake anazozicheza ni mbinu ambayo kimsingi kabisa ni hatari sana. Na hata kama anajilinda, huwezi kujilinda kwa staili hiyo kabisa. Yaani ni kama bondia fulani ambaye anataka kushangaza watu, ni kama kuna kitu anakitengeneza, lakini yes. Kwa jinsi ambavyo tunavyoangalia mpaka kwenye raundi namba 3. Angalia sasa ile ni tatizo. Amesukuma kabisa. Ni tatizo. Ile tatizo ni tatizo ambalo kuna yake sasa. Ni tatizo. Said Mundi ametumia busara, ametumia hekima. Ameamua kutulia wakati Westwood amemsukuma kabisa. Angekuwa mabondia wengine ambao nidhamu hawana, maana yake pale ingekuwa tatizo. Lakini Said Mundi ameamua kutulia kwa sababu na uzoefu, ni mzoefu katika mambo haya, kwa hiyo ndio maana ameamua kwenda kwenye kona yake. Ingawa sio kitendo cha kiungwana anachokifanya Westwood kumsukuma mwenzake wakati kengele ilishagonga. Ya kengele ishagonga, yanamsukuma mwenzake, kitu ambacho kwenye mchezo kitakina wakimwangalia refari anajaribu kumpa maelezo kwamba tulie, ni mchezo kabisa. Watu wapo hapa kwa ajili yenu, mmekuja kuwashuhudia. Mlianza kuwa na pressure kubwa ya vaji wa gloves, lakini baadaye tumeweza kuweka mambo sawa. Kwa hiyo mweze kuwapa fursa watazamaji waangalie vizuri pambano lenu, kwa sababu wao wamekuja kuburudika, lakini pia ni nafasi ya kwenu kuweza kuonyesha ubora wenu ili mapromoter wengi waweze kuandalia mapambano mengine zaidi ya hili ambalo mmekuja hapa. Mundi anafanya vizuri, lakini kuna mmoja sasa kinachotokea ni kwamba Said Mundi anatumia sana hasira, ametumia sana kama anataka kumaliza pambano mapema. Sasa akiangalia, asipoangalia atamaliza nguvu zake, energy yake mapema, alafu itakuja kumkosti baadaye. Anachotakiwa atulie tu, asitake kumaliza pambano mapema, aangalie sehemu ya wakati gani wa kupiga ngumi ili aweze kumwangusha chini. Lakini Westwood mchezo anaocheza kiukweli kabisa unamfanya Said Mundi anapata hasira, kwa sababu muda mwingi akipiga jab right anamkumbatia, jab right anamkumbatia, ambayo inamtoa mchezoni Said Mundi. Inamtoa mchezoni Said Mundi, kwa hiyo manake kona yake inabidi iweze kumpa maelekezo mazuri kwenye black jinsi ya kucheza. Na Westwood ambaye anaonekana kuwa na mbinu kali za kutaka kumpoteza Mundi kimchezo, ili atoke kwenye mchezo, sababu anakuwa anamkumbatia sana. Kila akijaribu kutengeneza combination inashindikana, jaribu kutaka kupeleka mashambulizi mengi inashindikana, na kujilinda kwake Lloyd, yeye anajilinda kwa kukumbatia, kitu ambacho bado inaonekana hajachoka. Lakini tatizo sio linakuwa ni nini, na ni mabondia wote hawa ni wazoefu wa muda mrefu, wanajuana vizuri kabisa. Na msemo ulizungumza mengi sana kwamba Mundi amekuwa kikimbiwa sana na mabondia kutokana na staili yake ya uchezaji, kusogea mbele zaidi kwa kushambulia. Kwa hiyo inawezekana labda ni kitu ambacho Westwood anakitambua, kwa hiyo anaona hapana, huyu nikimwachia nafasi anishambulie zaidi inawezekana akapelekea mimi nisiweze kumaliza ile pambano. Kwa hiyo yeye anatumia njia ya kukumbatia zaidi, kitu ambacho kinacho muumiza Mundi, kinamchosha na kinamkasirisha sana, kwa sababu yeye anataka kumaliza pambano mapema. Said Mundi anaambiwa asizungumze, naona anaongea sana. Anaongea sana kwamba analalamika kwamba Westwood analala anainama sana chini, afa anamshika mara kwa mara. Kimsingi katika mchezo wa boxing hivyo vitu hivyo huwezi kuvikwepa. Yeah. Cha msingi atulie tu Said Mundi, anaweza kupata kufanya vizuri, lakini Westwood akumbuke, Westwood anamvizia ingie katika mitego yake, na huo mtego aliweka Westwood na uona jabu imeingia vizuri, vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi raundi ya tatu hii naona kabisa light imeingia vizuri pia hiyo kutoka kwa Mundi.
pambano kama linaenda kuwa tamu kabisa kwenye raundi hii. Kabisa. Linakuwa tamu kwenye raundi hii kwa mtazamaji wa Plus TV. Kiangalia jinsi ambavyo vijana wamepangana. Wameshindana. Raundi imemalizika. Mwisho wa namba 4. Namba 4 imemalizika. Mabondia wote wameenda kwenye kona zao. Tangu tumeanza bauti ya kwanza mpaka hii inafika bauti ya sita. Hatujaona knockout ya kueleweka. Tumeona tu TKO, technical knockout moja. Kwenye pambano la kwanza Thomas Yaule pamoja na Wilson Segu. Na Wilson Segu. Tumeona TKO peke yake. Lakini mabomba yote yalobakia tumeona draw pamoja na ushindi wa point. Kwa hiyo nategemea kuanzia pambano hili, labda pambano hili tunaweza tukaona knockout ya kueleweka. Naliona knockout ipo ya kueleweka au technical knockout. Kama Mundi atatulia nafikiri anaweza kaipata. Kabisa. Kuona akijaribu kumpa maelekezo ya kusoma mchezo. Kabisa, kabisa naona. Naona Westwood amerudi na maelekezo mapya. Naona amerudi na maelekezo mapya, ameambiwa aeke guard, guard yake amerudisha juu inavyotakiwa. Atajisahau tena sasa hivi. Amerudi upya Westwood. Na Said Mundi ameshtuka, anajaribu kumsoma tena. Amekuja na kitu gani kipya? Na unaona bado Westwood anaendelea ku hii ni takriban ya pambano la sita, kwa hiyo bado kuna mapambano takribani matatu ambayo tunaenda kuwashuhudia hapa, na hii ni roundi ya tano kwa kati ya West Lloyd dhidi ya Said Mundi. Pambano ambalo litafuata ni Nasa Mafuru dhidi ya Ibrahim Makubi, lakini pia pambano ambalo lingine litafuata ni Agine Kayage dhidi ya Dorothea Mauzo, lakini pia pambano ambalo litakuwa ni main card, pambano la tisa litakuwa kati ya Cosmas Cheka dhidi ya Mwinyi Mzengela, takribani ya raundi 10, uzito wa kilo 64 light water weight. Tuweza kulishuhudia hapa Cosmas Cheka yuko hapa, amefika na Mwinyi Mzengela amefika hapa. Kwa hiyo mtazamaji wa Plus TV, subiria tu wewe, kama una korosho zako na kinywaji chochote, endelea kula, endelea kukaa sebleni kwako ukishikilia limonti yako, jaribu kutazama kwa mbaya, jalipia ngamuzi yake, alipie kwa shilingi 19,900 tu, kifurushi cha bomba, kifurushi cha kwanza cha bei nafuu kwenye kingamuzi yako cha DSTV. Kupitia Plus TV unapata nafasi ya kushuhudia masumbu yote haya ambayo yanaonekana hapa live kutokea katika viwanja vya Chinangali paki katika mji mkuu wa Dodoma Tanzania Dodoma wanasema. Shughuli imeisha. Hii ni kitu ambacho shughuli imeisha, alikuwa ameyumba kabisa, shughuli kamaliza kabisa, sema ana uzoefu mkubwa, amejua jinsi ya kukumbatia, na sasa hivi tunamuona anakumbatia, shughuli imeisha, anakumbatia, shughuli imeisha, kwa hiyo kinapunguza pressure ya mashambulizi kutoka kwa Said Mungi. Said Mungi ameshatambua huu ni muda wa kuweza kumaliza pambano. Tayari ameshalewa Westwood, amepoteza futi yake imekosa, miguu yake haina tena nguvu, na tayari Said Mundi ameshagundua hilo. Anashika na asingemshika mara ya kwanza, manake tayari angeshakuwa iko chini. Uko chini, ni ujanja. Ni ujanja. Naona sasa hivi amerudisha kidogo nguvu. Na hili ni pambano la sita wana. Bado mapambano takribani matatu itakujia hapa kuelekea katika ile pambano kuu ambayo tunasubiria hapa, kati ya Cosmas Cheka dhidi ya Mwinyi Mzengela, takribani raundi 10, uzito wa kilo 64 light water weight. Hili ni pambano kati la West Lloyd na Said Mungi. Raundi ya tano imemalizika. Tunasubiria raundi ya sita, ya saba na ya nane tuweze kupata ni nani bingwa wa hapa, ingawa katika raundi ya tano yani kungekuwa kuna mchezo wa masumbu ya kuno kukumbatiana basi sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine, tungeongea mengine kwa sababu Westwood aliamua kumkumbatia kama wanacheza kwenye blues. Kwenye blues. Yani hataki kumwachia bisa Said Mundi. Alijua Makonde alikuwa amefika na maumivu yeye ndo anayojua.
Kwa hiyo anajua jinsi gani kuweza kulinda mwili wake. Na ubaya bwana ngumi kuingia kwenye eneo lake. Ndio. Bwana kama sio mvumilivu ndio amemkuta mambo ya Wesu. Na hakuna kutegea, sasa lazima aweze kukumbatia ili aweze kubalance nguvu yake kurudi tena kwenye hali ya ushindani. Raundi ya 6 hiyo kati ya West Lloyd dhidi ya Said Mungi. Raundi ya 6 kumbuka bado raundi 8. Hii ni pambano la raundi 8 kwa hiyo bado raundi 2. Raundi ya 6 hiyo. West Lloyd alova trunk bukta rangi nyekundu na michirizi meusi. Wakati Said Mungi amevaa bukta kama ndani nyeusi kama ina mikanda mieupe imepita. Kwa hiyo unaweza kuona na bukta yake mbele katika Said Mungi imeandikwa Mungi kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye tayari ni mzoefu na mzoefu. Haya mambo. Yuko vizuri. Yaani amependeza alivyovaa. Yuko vizuri, sio lugu anasema wenyewe. Kabisa. Nadhani watazamaji wengi kutoka Tanga sasa hivi wako kwenye DSTV channel ya 294 wanaangalia kupitia Plus TV mubashara kabisa wakimwangalia mtoto wao kutoka Tanga. Na nimi kama nilivyokuambia pale chumba geni Kisosora, Makorora, Sahare, kote mwa Kizaro, barabara ya kwanza mpaka 21, Majani Mapana, Nguvu Mali, kote wanamwangalia bwana Said Mungi. Lakini hivyo hivyo bwana Westwood naye wanamtazama vizuri. Unakumbuka kabisa pambano ambalo lipangiwa Said Mungi kucheza na kijana mwingine, alishindwa kufika na maana akapangiwa akabadilishiwa mpinzani wake ndo anacheza na huyu Westwood. Kwa hiyo unaweza kuona mabondia wengi wanamkimbiaga sana Said Mungi kwa sababu ya hatari aliyokupo nao ya ule mkono wake wa kulia, right yake imekuwa hatari mno. Na Said Mungi asipoangalia asija Westwood akarudi ikawa comeback ya kushangaza. Kwa sababu watu wengi paka sasa hivi wanajua kabisa Said Mungi amescore na anaongoza karibu raundi zote. Kwa hiyo sija akashangazwa Said Mungi na West Lloyd. Na mara nyingi katika ndondi zinatokeaga hizi. Nikupa mfano ule tuzungua Marquez dhidi ya Pacquiao na Marquez. Kabisa na lakini vile vile ushachezwa mpambano kati ya Dillian White akicheza kule Marekani na ikawashangaza watu wengi alicheza dhidi ya Tyson Fury. Kwa hiyo unaweza kaona hizi comeback zipo kwa muda wote. Inaweza katokea usijua kuona bondia moja na shambulio ukafikiri anaweza kashinda akiamua kugeuka. Kwa hiyo Said Mungi ajiandae tu wakati wote naye awe na tahadhari asione kwamba Westwood ameshamaliza bado. Mpaka atakapodondoka chini refa kihesabu ndio wajue mpambano limeisha. Ya tahadhari kwa Said Mungi, lakini nimeona pia bado anaendelea kuwa na utulivu ule ule wa toka raundi ya kwanza ambao ameanza nao, kwa sababu hajamdhalau kabisa bondia ama mpinzani wake West Lloyd, bado anaendelea kumheshimu na ndio maana hatuoni kukurupuka kokote. Na light na jebu imefika vizuri. Imefika vizuri kwa like Lloyd, na Lloyd ameisikilizia, amejipanga tena na amepunguza kukumbatia sasa hivi. Punguza kukumbatia sio kwa sababu hakuna mikono mfululu ile kumfikia. Kwa hiyo imeonekana imetengeneza kidogo kupumzisha mwili wake. Na yeye kidogo amekoka imefika. Yaani mpaka mimi huku nimeisikilizia ile jabu nimeisikilizia kabisa. Unajua wakati anataka kuleta mbwembu akakuta anataka tena mbwembu ndio jabu inakuja. Imefika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajua ngumi vizuri anajua maumivu yake na kuaje, lakini nikaona usugu wa West Lloyd, usugu wa West Lloyd akuonekana kuwa ngumi ile imemsumbua, lakini ni point. Lakini tunajua usugu pia unasaidia kuweza kumpa nafasi mpinzani naye pia kuogopa kwamba piga ngumi kama hii, lakini bado mpinzani wangu hajateteleka. Raundi ya imemalizika na Said Mungi anaonekana kuwa tayari ameshafika kwenye kona ya kwanza raundi inayofuata, lakini West Lloyd bado anaendelea kupokea maelekezo. Inaelekea anapokea maelekezo mengi kutoka kwenye kona yake bwana Westwood, kwa sababu tayari haina mchezo anaocheza. Nadhani kidogo umeshindwa kuwaridhisha walimu wake kukumbusha namna ya kufanya kwa sababu tayari Said Mungi ameonekana amekuwa hatari sana na mkono wake wa kulia, right yake imekuwa hatari sana kwa sababu anacheza orthodox, ni mwepesi katika kurusha na kwa hiyo nadhani kuna maelekezo amepewa ya tofauti kidogo. Hii ni raundi ya 7 msemo. Kabisa. Raundi ya 7 hii ni raundi ya Lloyd, West Lloyd kuweza kuonyesha. Mbona kuna light nyingine nzito imefika kwa West Lloyd kutoka kwa Mungi.
Ndio, safi. Nimeona imeingia tena right nyingine. Na ngumi za marejesho za West Lloyd zote zinaonekana wazi. Kwa hiyo Mungi anakuwa anazikwepa na anazikia gadi, kitu ambacho kinamchosha pia. Ajaribu kuleta udanganyifu kidogo. Kabisa, kabisa. Ili aweze kupata pointi, kwa sababu hii ni raundi ya 7. Hii ni raundi ya yeye kuwashawishi majaji kwamba askola raundi ya kiskona raundi ya 8 inaweza kapelekea yeye zile raundi nyingine zote kusaulika kwenye matokeo ya pambano hili. Mundi amenifurahisha pia, anajiamini sana. Kuna muda ambao unaona West Lloyd akikumbatia na mgeukia refari anamwambia nini sasa hichi? Refari ni nini? Na refa akamwambia mimi usiendelee kuongea. Kwa sababu hivi anaangalia tu aongee. Wewe cheza. Refari bwana amenifurahisha sana, Anton Luther amenifurahisha sana kwa jinsi ambavyo ameweza kumudu mchezo na kupunguza pressure ya kuongea ongea ya Said Mungi kwamba hebu tulia, huyu bondia ambaye unapigana naye naye pia ni bondia kama wewe. Hebu tulia mheshimu. Fuata mchezo, pigana. Said Mundi kasi kaipunguza kidogo. Kwa sababu ameshagundua mpinzani wake, amegundua mbinu yake. Yeah. Jabu inafika. Jabu imefika tena nyingine ya pili hiyo. Lakini pambano kamaliza refa. Kwa sababu zimerushwa takriban ngumi 4, hakuna ngumi ambayo imejibiwa. Na akakimbia kabisa. Kwa hiyo maana yake ni technical knockout hiyo. Technical knockout kwa Said Mungi. Ilikuwa ni raundi ya 7 kabisa. Na kilichoshangaza ni kwamba kwa nini West Lloyd akawa nakimbia? Sijui alikuwa anakimbia nini. Na akurusha ngumi yote takriban ngumi 4, kwa hiyo ni kisheria na taratibu yeye amelimaliza pambano. Kwa hiyo mwamuzi amempa nafasi ya Said Mungi kuwa mshindi na ameonyesha kabisa uwezo wake kwamba ni mdogo katika pambano hili, kwamba limemshinda, na maana tukoona amekimbia, kitu ambacho kinaashiria kugeuza kistogo chake, kitu ambacho kingumi haitakiwi kuonekana. Kumpa nafasi ya bondia mpinzani kuona kistogo chako, ndio hicho kitu ambacho amekionyesha West Lloyd. Kwa hiyo mwamuzi ameweza kumpa nafasi ya ushindi Said Mungi, ingawa kona ya West Lloyd inakataa kwamba bondia wao kwa mujibu wa refa kwamba bondia amekimbia, ametembea. Na kimsingi katika boxing hairuhusiwi kukimbia, unamkimbia mpinzani wako unamgeuzia kisogo, hapana. Lakini West Lloyd anasema yeye alikuwa anakwepa, anamzunguka. Lakini referees ni wanaona, na amegoma, ameitwa pale, amegoma kwenda katika, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana jukumu la kuweza kuumudu mchezo huo. Kwa hiyo akubaliane na lolote ambalo mwamuzi analitoa, kwa sababu pia ni mchezo, nidhamu ni kitu kikubwa sana. Nidhamu ni kitu ambacho kinaweza kikamtengenezea nafasi ya kuaminika na mapromoter wengi ambao wanaandaa mapambano, kwa sababu hili sio pambano lake la kwanza na wala sio pambano lake la mwisho kwa bondia kama yeye. Kwa hiyo chochote kilichotokea akubaliane nacho, ni nafasi yake pia ya kuweza kuonyesha ukomavu mkubwa wa nidhamu kwake, kwa sababu pia ni bondia mkubwa, ni bondia mwenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo asubirie tu maamuzi ambayo yatatolewa kwa judges na akubaliane na mwamuzi kile ambacho alikitoa, pia ni msaada kwake. Vita ya nyanda za kaskazini pamoja na Tanga imemalizika baada ya referee kustopisha pambano hili, na kwa kile ambacho referee amekiamua, mshindi kwa technical knockout ni Said Mundi. Yeah, Said Mundi ametangazwa msemo kwa technical knockout.